Aya, nataka kuambia mheshimiwa governor wa Trans Nzoia, George Natembeya. Tunakuomba sisi kama vijana sunguka Kenya mzima. Tawe movement, hizo ndio vitu tunataka. Tengeneza ground, tunataka kuondoa hawa wakora wote waende. Unaona sasa mheshimiwa Gachagua ameanza kujipanga na watu wake. Wewe pia jipanga na mambo ya Western Kenya, usinyamaze. Kuna wakora ambao nakula jamii ya Luhya community. Jipanga mheshimiwa governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Tunataka kuondoa kina Wetangula waende, wakienda wao ndio wamekula Waluhya zaidi. Tunakuambia sunguka Kenya mzima. Tawe movement ndio kitu tunataka, ya kwamba kila kabila pewe haki yake. Jamii ya Luhya wamedhulumika muda mrefu. Kwa sababu gani? Wakina Moses Wetangula wanatumia kama chombo ya kutega pesa kwa wale viongozi wenye uko serikali. So tunakuambia kwamba simama kidete. Tunakuomba usunguke na ushike mheshimiwa George Wajackoya. Musunguke Western Region. Mkitoka Western Region mkuje Nairobi. Musunguke kila mahali, kila pembe ya taifa letu. Tunataka viongozi kama nyinyi. Viongozi wanasimama na ukweli. Si viongozi wa kununuliwa. Tuliambiwa kule Bungoma huko tutatengeneza Bungoma Stadium kama Emirates Stadium. Unaona hiyo ni vitu ambavyo inazafanyika. Hiyo siku walipomaliza the function ya holiday, ikazimwa kila kitu. Stadium imebaki giza. Hakuna hata stima hadi leo. Tunakuambia mheshimiwa George Natembeya, simama na Waluhya. Sunguka Kenya mzima. Tunataka revolution. Mambo ya kubadilisha taifa, sio mambo ya kubadilisha viongozi. Mambo ya kubadilisha uchumi na utendaji kazi ya maeneo. Ukienda Western Kenya, kampuni zote zimekufa. Pan Paper imekufa. Mumia Sugar imekufa. So lazima tujipange kama jamii kutoka maeneo zote. So lazima ujipange na jamii kutoka Western Kenya. Tawe movement hiyo, ndio hapo ndio tuko kama vijana. Hapo ndio tuko. Sunguka Kenya mzima kwa niaba ya jamii, ya kwamba akina Mudavadi wao wakule wakienda na Ruto. Wote waendanga wakienda. Hatuwezi kaa ya kwamba kila kuchao baada ya election jamii fulani anapelekwa kona fulani, wengine wanapelekwa kona fulani. Tunaambia Natembeya ya kwamba simama kidete. Tuko na nyinyi. Wewe na Wajackoya, wewe na mheshimiwa Boni Alwali. Tunakuambia simameni kidete. Simameni kidete. Hao vigogo ambao wanakula jamii waende wakienda. Hao vigogo wakina Wetangula waondoke wakiondoka kwa siasa. Lazima tulete umoja. Barabara ijengwe Western. Mashule ijengwe vizuri. Mambo ya maskini malizwe. Mambo ya kilimo iboreshwe. Mambo ya viwanda ijengwe. Lazima tulete umoja na ukweli ndani ya taifa letu. Tunakuambia mheshimiwa George Wajackoya. Nyinyi pia usunguka, anza kusunguka na hii mambo ndogo ndogo hii, tuweke jamii pamoja. Ya kwamba kuna watu ambao wanaona ya kwamba jamii wakikuwa maskini, tukikuwa idol, hapo ndio wanapata opportunity. Unaambia mtu anakuambia aenda maandamano. Ukishaenda maandamano, anaingia ndani ya serikali. Akishaenda maandamano, yeye ndiye anafaidika. Lakini wale wapiga kura, wale ambao wanaambia fanyii maandamano, hao hakuna faida wanapata. So tunaambia mheshimiwa governor wa Trans Nzoia George Natembeya, Tawe movement, hiyo ndio dawa ya kina Wetangula. Wakisha hiyo moto ya Tawe, hapo ndio tuko. Lazima Kenya hii ifikao 2026, vijana sisi tushajua wapi tunaingia. Na tunataka nyinyi coalition, tunataka coalition yako Gachagua na coalition ya mheshimiwa George Natembeya na mheshimiwa Wajackoya na mheshimiwa Boni Alwali na hao vigogo wengine ambao wako tayari kufanya kazi. Akina Johnson Mudhama, tunataka vuguvugu ya vijana, si vuguvugu ya wanasiasa ya kukula Kenya. Tumekuwa na vuguvugu ya muda mrefu ya kukula Kenya. Tunakuambia Wajackoya na Natembeya na Gachagua, mushike na mujishike pamoja, mushike mkono, tuokomee Kenya kwa minyororo ya ukabila, minyororo ya wengine wakuja kututumia vibaya. Namba ya Waluhya ni kubwa sana, lakini unapata Waluhya hakuna kitu wanapewa muhimu kwa serikali. Unapata hizo kubwa, hakuna kitu wanapata kwa serikali. Lazima tunaambia George Natembeya, simama kidete. Imefika wakati tuambie wale vigogo, wale ambao wanakula jamii, waondoke kwa siasa. Pia nikienda Nyanza, nataka kuambia wale akina Leudo Walo, jipangeni mapema. Akina David Ochieng, mwanze kujipanga. Ya kwamba imefika wakati wale ambao wanafikiria kwamba Kenya hii ni yao ama ngome fulani ni yao, waanze kujua kwamba hiyo ngome si yao. Lazima tukue na umoja na ukweli ndani ya taifa letu, ili vijana sisi tupate ajira. Hatuwezi kuwa kila usiku ile kuchao vazendo wanasunguka kufizi. Wazee wanasunguka, wanatumia vijana kusunguka. Lakini jamii maskini. Ukipata ukienda maeneo hata stima hakuna. Aibu. Tosho tunaambia mheshimiwa Wajackoya, mheshimiwa Natembeya, simameni kidete, kidete, kidete kabisa, ili tulete umoja. Mambo ya wakina wale wa broker cartel kukula inchi waondoke wakienda. Tunataka uongozi wakina George Natembeya. Uongozi inajali maslahi ya watu. Uongozi inajali maskini.
Uongozi inajali wakulima. Uongozi inajali kila mtu. Uongozi inajali vijana. Uongozi inajali wamama. Uongozi inajali maendeleo, si inajali tumbo zao. Wali imefika, tunaambia kina Wetangula, mumekula ya kutosha. Nyinyi pia ni viongozi, lakini wakati yenu imeyayuka, wakati yenu imeisha, muondoke kwa serikali, muende mtulie polepole. Tubaki na wale viongozi wanajali maslahi ya watu. Naambia Johnson Mudhama, ingia kule Kambani pia. Ambia wale watu kule, ambia kwamba ndio uliingia katika serikali lakini hakuna faida. Ili tulete umoja, Tawe movement. Tunaambia Wetangula, Tawe, wakina Uruto, Tawe, waende wakiendanga. Taifa letu ni letu. Taifa hii si ya wazungu. Mali wazungu wanaenda kukaa, wanakuja kutukopa pesa. Kenya letu si ya IMF. Kenya yetu si ya World Bank. Kenya yetu si ya Amerika. Kenya yetu ni yetu kama sisi wa Afrika. Mimi si mzungu na sitamani kuwa mzungu. Kenya ni letu. Tunataka viongozi kama kina George na Tembea ili tubadilishe uchumi, tubadilishe hii dhana ya kuenda kwa wazungu kupigia wazungu magoti. Kenya iko na rutuba, Kenya iko na madini, Kenya iko na kila mali. Lazima tubadilishe mienendo ya taifa letu. Tuache mambo ya wengine wanakuja kutupora kilo kuchao. Lazima tuambie jamii ya Western, kuweni nyuma ya mheshimiwa George na Tembea. Simameni nyuma ya mheshimiwa George, governor wa Trans Nzoia na Tembea. Tawe movement italeta umoja. Tawe movement italeta ukombozi. Tawe movement litafanya Western kule ipate barabara. Tawe movement litafanya kule Western ukienda utapata stadium vizuri. Hakuna hata stadium ambayo unasafanya. Yule gavana wa Kakamega juzi alipata kama Paranya amejenga stadium. Sasa hivi ame hand over katika national government. Kama national government hapa city stadium imekwama miaka almost miaka 10. Sasa ile Bukungi itajengwa. Tunataka viongozi wana focus. So tunakwambia George na Tembea, simama na Tawe movement. Wewe ndio kiongozi. Na wewe ndio mwangaza, wewe ndio nuru ambayo inakuja kumilika jamii. Wewe ndio mwangaza inakuja kumilika Western. Western imekuwa kwa giza muda mrefu. Western imetembea katika kwenye giza totoro muda mrefu. Wewe ndio nuru ambayo utawakomboa, utamulika jamii ya Western ili wafuate njia mwafaka. Mambo ya kudanganywa na chama ndogo ndogo, imefika wakati jamii ya Western wapige kura kwa kikapu kimoja, wafuate mtu mmoja ambaye ni mtu yao, ambaye ni George Natembea. Natembea ni muluya kama wao. Waache kufuata viongozi wengine, wafuate George na Tembea. Na Tembea ndio taya, na Tembea ndio mwangaza, na Tembea ndio nuru, na Tembea ndio mkombozi, na Tembea ndio dawa ya maskini kule Western, na Tembea ndio dawa ya mradi. So mfuate George na Tembea, governor wa Trans Nzoia, na hapo ndio tutapata faida na maendeleo kule Western Kenya. Asanteni sana.